Bwana hujambo na karibu tena ndani ya 18 tuweze kupiga story nyingi zaidi za kimichezo. Bado ikiwa ndani ya mwaka 2025 tunaendelea kukimbiza mambo mbalimbali ya kimichezo. Hii leo tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza yale ambayo yanatokea michezoni. Na siku hii leo bwana tupo na msemaji wa TRA, timu mpya mjini ambayo tayari imekwisha anza mambo yake, TRA United Football Club. Ni sports club Ni TRA United Sports Club. United Sports Club. Inawezekana ikawa moja kati ya timu ya jina refu kabisa ligi kuu. Tupo na Christina Mwagala ambaye ni msemaji wa TRA United ambaye tutaweza kupiga naye story nyingi zaidi kuweza kuona namna ambavyo majambo yanakwenda na jinsi ambavyo msimu wanauendea. Mimi ni Ibrahim Kasuga ndiye ambaye naongoza ili jahazi hapa. Kumbuka kupitia page yetu ya Instagram unapata kama ndani ya 18 ndani ya 18 TZ, lakini kwa upande wa YouTube unatupata kama ndani ya 18. Unaweza ukasubscribe lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili pale mara zote tu ambapo tunakuwa tunapandisha video zetu mpya unakuwa unazipata on time na kuweza kuenjoy zaidi. Tina, karibu sana. Asante na shukuru. Tupo vizuri? Mungu ni mwema kila wakati. Naona sasa ni chimbo jipya. Kodi yetu, maendeleo yetu. TRA kwa pamoja tunajenga taifa letu. Kwanza ukihitaja TRA Christina, kulikuwa kama kuna tishio hivi na ukaonekana kama mgawanyiko hivi kwamba timu bwana inaondolewa Tabora imenunuliwa na TRA, Tabora tunakosa tena timu. Tishio lilo mpambana nalo sana kwamba bwana timu hii haiondoki Tabora. Unajua watu walitengeneza kile kitu au ule mtazamo kwa sababu timu iko ndani ya taasisi ya mamlaka ya mapato Tanzania. Na ukiangalia headquarter ipo Dar es Salaam. Kwa hiyo watu direct wakajua kabisa kwamba kama imenunuliwa kutoka Tabora basi lazima yani wakatengeneza ule ulazima wao kwa basi kwamba kwa sababu yes makao makuu yake ya TRA yapo Dar es Salaam. Kwa hiyo basi sasa hii timu itaenda kuishi Dar es Salaam. Kitu ambacho hakipo kwa sababu iliyonunuliwa ni timu. Sawa lakini kununuliwa kwa timu haikuwa inamaanisha kwamba itahama sasa kutoka Tabora na kuja Dar es Salaam. Yes, kwa sababu ukiangalia TRA iko nchi nzima. Kila mkoa unaokwenda utakutana na TRA mkoa. Utakutana na TRA wilaya. Si ndio? Yaani kila unapokwenda, si ndio? Kwa hiyo mathalani Tabora tuna TRA pale mkoa. Si ndio? Kwa hiyo tayari pale ni nyumbani. Umeelewa? Yaani wale mameneja wa mikoa wote, ina maana timu inapofika ile imefika nyumbani. Kwa hiyo kwenye ligi kuu mtakuwa hamna ugeni popote mnakoenda. Sisi popote pale ni nyumbani. Wenyewe tulienda Mwanza kucheza mechi na Pamba. Sisi tulikuwa nyumbani sababu mna makao. Yes, kwa sababu tuna makazi yetu pale. Unaelewa? Kwa hiyo ukija sasa kuangalia watu jinsi walivyochukulia, walikuwa tu wanashindwa kuelewa tukisema TRA tunazungumza nini. Yaani unajua kwamba sasa TRA imenunuliwa, Tabora United imenunuliwa, inakwenda kuwa TRA United Sports Club, so far lazima itakuwa Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio maana hata tulivyokwenda katika mechi ya kwanza dhidi ya Dodoma, kabla ya mechi tulikaa kikao na wadau wa mpira mkoani Tabora, lakini pia na mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Chacha Matiko ambaye ni mlezi wa timu ya TRA. Sasa hizi kama TRA. Yes, maana mwanzo alikuwa mlezi wa timu ya Tabora United, lakini sasa hivi ni mlezi wa timu ya nini? Ya TRA United Sports Club. Kwa hiyo tulikaa nao tukazungumza nao na kuwaelimisha kwamba hii timu imebadilika tu jina. Lakini mazingira yake hayawezi yakabadilika kwa maana ya uwanja wa nyumbani lazima tutumie Ali Hassan Mwinyi. Na ndio maana hata ulivyoona uwanja ulivyofungiwa watu wakasema hii TRA walipanga ili muame. Ili wapate sababu ya kuhama. Lakini sisi tukafanya kila jitihada zetu kufanya ukarabati wa haraka kwenye ule uwanja, na mwisho wa siku wiki iliyopita TFF wamefungulia uwanja. Kwa hiyo mpaka hapo tayari naamini sasa Watanzania watakuwa wameamini kwamba TRA United Sports Club makazi yake ni Tabora. Tukitazama inawezekana kuna timu kama KMC, Wizara Mashauri, kuna Mbeya City tunajua, nyuma iliwekwepo Geita. TRA inawezekana ikawa ni timu ya ligi kuu ambayo inaonekana ina mkono wa moja kwa moja
ni timu ya taasisi ya serikali moja kwa moja. Kuna timu ambazo zinatajwa kwamba zina nguvu za watu ambao wapo serikalini kwa vyeo. Kuna muda mkiwagusa Namungo utaambiwa Namungo kwa nania. Anatajwa waziri mkuu. Na muda ukigusa Singida utaambiwa bwana hapo Singida kwa Mwigulu. Nyie saizi unaamini nguvu yenu inatoka itakuwa ni nguvu kama hiyo kwamba watu hawatakuwa wanawaangalia kawaida, na malengo yenu hasa ni nini kuwa na timu ya mpira wa miguu? Kwanza ukumbuke kwamba ukizungumza TRA United Sports Club, hii ni timu ya Watanzania wote. Kwa sababu ni taasisi ya serikali ya Watanzania. Hii ni timu ya Watanzania wote na hii ni timu ya walipa kodi. Kwa hiyo sisi hatuna kusema kwamba godfather wa ile timu ni fulani, hapana. Ni timu ya Watanzania. Kila mwananchi ni timu. Kila mwananchi hii ni timu yake. Kwa maana ukizungumzia mamlaka ya mapato Tanzania TRA ni taasisi kubwa. Sawa? Yes. Ni taasisi kubwa mno ambayo ipo katika nchi yetu. Kwa hiyo hakuna kusema kwamba bwana TRA mnaigusa ni ya fulani. Ukigusa TRA umewagusa Watanzania. Ukigusa TRA umegusa walipa kodi. Ukizungumzia TRA umezungumzia Watanzania. Sawa? Yaani ni kama timu ya taifa. Sasa mimi naomba nikuchallenge eneo moja. TRA imetoka kwenye Tabora. Na nyinyi mna record moja Tabora. Inatajwa na kwa mujibu wa mazingira, uzuri umemtaja hapo Chacha mkuu wa mkoa. Ilikuwa inaonekana kama mna bifu na Yanga vile. Yaani nyinyi na Yanga yani huo moyo sasa na sisi na wakati mpo Tabora ni kweli mlikuwa amuhivi na Yanga kwa sababu mliibua mpaka masuala ya rushwa, sauti nini. Unajua sisi bwana hatuna bifu na timu yoyote. Sawa? Yaani sisi hatuna bifu na timu yoyote. Sisi timu zote ni marafiki. Kwa sababu hata kipindi hicho wakati ni Tabora. Subiri kwanza, tunazungumzia TRA. Sawa, tunazungumza TRA. Sisi sisi tunazungumza nini? Tunazungumza TRA. Sisi bwana ni rafiki wa kila mtu. Na hizo timu nyingine zote unazoziona, hizo zote ni Watanzania na wote ni walipa kodi. Kwa hiyo na wao pia ni mashabiki wa TRA United Sports Club. Kwa hiyo timu yoyote ya ligi kuu, yoyote ya ligi kuu, tukianza Simba, Yanga, Azam, Namungo, KMC, Mashujaa, Mbeya City, sawa, Tanzania Prison, yani timu zote unazoziona wewe, hao wote ni TRA United Sports Club, kwa sababu hii ni timu ya Watanzania na ni timu ya walipa kodi. Kwa hiyo sisi hatuna bifu na mtu yoyote. Na hatuna kikwazo na mtu yoyote. Na hakuna timu yoyote ambayo tunasema kwa bwana sisi hii timu tunaihofia sana. Hakuna. Kwa sababu tunakwenda kukutana uwanjani. Na uwanjani dakika 90. Malengo ni yapi? Kila mmoja si malengo yetu kuchukua ubingwa. Kiutamaduni tena haiwezi kuwa rahisi. Sasa hiyo sio rahisi, wewe ni wewe yaani nisikize nikwambie. Tushawishi kidogo. Mimi nawaambia kabisa. Mimi nawaambia ni kitu. Unajua ni rahisi sana kumshawishi mtu anayekaribia kutapeliwa. Sasa nyinyi tayari mshatapeliwa kuona kwamba mabingwa ndio Simba. Unajua ilikuwa rahisi. Ni rahisi sana kuwa mabingwa wa nchi mbele ya Simba na Yanga. Nisikiza nikwambie kitu kimoja. Au mna nguvu ya pesa. Tunafahamu kwamba kuna wakongo wa ligi. Sawa? Sio wakubwa wa ligi, wakongwe wa ligi wapo. Sawa? Mfano ukizungumza katika vilabu Kongo, wacha kuzungumza Simba, wacha kuzungumza Yanga. Wale ni wakongo wa ligi. Na kwa historical background zao ni ile kwamba wao wamefuatana katika idadi ya makombe. Lakini kuna timu ambayo ilishakuchukua ubingwa, tunazungumzia Mtibwa. Kama sijakosea ni mara 3. Sawa? Alichukua mara 2 mfululizo. Sawa. Kuna Azam FC alishakuchukua ubingwa. Wakati kuna Coastal Union alishakuchukua ubingwa. Kuna kina Tukuyu Star huko alishawahi kuchukua. Unaelewa tafuta. Sawa? Lakini Simba na Yanga kila siku. Lakini Tukuyu Star haipo kwenye ramani ya ligi kuu. Ni muda mrefu. Umeshanielewa eh? Kwa hiyo unapoangalia namna hiyo, wakati timu zote zinachukua ubingwa hizo, hawa vigogo nao pia walikuwepo. Si ndio? Kwa hiyo ni lazima sisi tujaribu kuflash mindset zetu kuona kwamba ubingwa unawezekana kuchukuliwa na timu yoyote. Na sisi tunataka kwenda kuwashangaza Watanzania kwa sababu moja ya hii timu mkakati wake mkubwa ni kuwa shindani.
Lakini pia mkakati wake mkubwa zaidi ni kuelimisha Watanzania kuhusiana na swala zima la ulipaji wa kodi, kuwahamasisha Watanzania umuhimu wa kulipa kodi. Sawa Kwa maana Watanzania unakuta kuna mwingine labda uweza anataka kulipa kodi lakini hajui umuhimu wa kulipa kodi. Yaani kwamba hajui kwamba. Kwa hiyo kwenye mpira sisi tunamfikishia. Mathalan hapa nazungumza na wewe. Mimi nazungumza kama hapa nipo kama afisa habari na mawasiliano wa timu ya TRA United Sports Club. Semaji la walipa kodi. Kwa hiyo tunapozungumza watu wengi wanasikiliza na watu wengi wanafuatilia kwamba leo Christina alikuwa anazungumza 1 2 3 na Ibra Kasuga. Kwa hiyo kupitia mazungumzo unazungumza hapa tunaweza tukawafikia Watanzania wakajua kwa nini tunatakiwa tulipe kodi. Kwa nini tunazungumza tukisema ukinunua udai risiti na ukiuza utoe risiti. Sawa? Lakini pia tunakwenda kucheza katika mikoa tofauti tofauti. Kama ambavyo nimekuambia sisi kila mkoa ambao tunakwenda kucheza sisi ni wenyeji wa mchezo. Kwa hiyo tunapokwenda kucheza mechi sehemu tofauti tunakuwa tuna jumbe tofauti tofauti. Timu umeona hii jezi hii nimevaa mimi. Hapa tuna ujumbe ambayo ndio kauli mbiu yetu. Inasema kodi yetu maendeleo yetu. Kwa hiyo mtu akisoma kodi yetu maendeleo yetu anajua kabisa kwa hiyo kumbe nikilipa kodi naleta maendeleo yetu. Kwa hiyo kupitia jumbe hizi pia tayari Mtanzania anakuwa yuko aware katika swala zima la nini la ulipaji wa kodi. Wachezaji wanakwenda uwanjani wanacheza wamevaa jezi yenye jumbe tofauti tofauti. Tunaposafiri tunasafiri na mabango yenye jumbe tofauti tofauti kuelimisha kodi. Ukilipa kodi unafanya hivi kwamba tunataka Mtanzania unaponunua bidhaa udai risiti na unapouza toa risiti kwa sababu ndani ya ile risiti ndio kuna kodi ambayo tunasema inaleta nini maendeleo. Kwa hiyo huenda kuna mtu alikuwa hajui lakini akisikia nikizungumza anajua kumbe kuna kitu cha kufanya. Lakini pia ukumbuke kwenye mpira katika michezo yote ambayo ipo mpira wa miguu ndio mchezo ambao unapendwa na watu kuliko michezo yoyote. Na ndio maana ukiwa kwenye mpira ni rahisi sana watu kujua unafanya kitu gani kwa sababu upo kwenye mpira, kwa sababu una influence ya watu kubwa sana. Si ndio? Yes. Kwa sasa kupitia hicho tunaamini kabisa kwamba Watanzania wanasikiliza redio. Mimi naenda kwenye redio nazungumza, mtu anasikiliza, anapata ujumbe kuhusiana na swala hili la ulipaji wa kodi. Anajua kabisa kwamba leo TRA United Sports Club inacheza dhidi ya Mashujaa tarehe 22 tuna mechi. Kwa hiyo hapo atakuwa anafuatilia TRA inacheza. Kwa hiyo akishajua TRA anajua ni mamlaka ambayo inakusanya nini? Inakusanya kodi. Bana, kwa ambacho amekizungumza Tina hapa kwa urefu, maana naamini kila Mtanzania sasa atakuwa amejua lengo la timu ya TRA ni nini hasa kwa kile ambacho amekuja nacho. Inawezekana ujumbe kidogo labda ulikuwa mgumu lakini ameweza kugusa. Bwana, muda huu pia nikwambie kupitia PremierBet tuna nafasi ya kuweza kujitengenezea maisha au kuongeza kitu katika maisha yako ya kila siku, kwa sababu sisi tunakwambia tu kila beti ile ambayo unakuwa unaifanya au kila ubashiri wako ambao unakuwa unaufanya basi unakuwa unakuongezea thamani zaidi na kuweza kuibuka na bonge moja la zawadi kupitia PremierBet Rewards Hub. Ambacho unatakiwa kufanya ni pale kila ambapo unakuwa una beti basi unakuwa kwenye nafasi ya kushinda gari aina ya Harrier Anaconda, sawa bwana, ya mwaka 2016. Hii ndio tunasema mwaka wa mbele, sawa bwana. Chuma ikiwa mjini na kwa ipo tofauti na gari nyingine zote. Lakini pia vile vile kuna bajaji, kuna bodaboda kwa maana ya pikipiki, lakini pia iPhone 17 Pro Max bwana. iPhone 17 ndio mzigo uliokuepo mjini huu. Wenyewe pia unakuwa kwenye nafasi ya kuweza kushinda kupitia PremierBet. Vyote hivi unavipata katika duka la PremierBet Rewards Hub ukitembelea kwenye website au tovuti ya PremierBet ambayo ni www.premierbet.co.tz. Ukishaingia kule utakapokuwa unaweka beti zako, kama tayari una account yako, basi pale kwenye reward hubs ukiingia utaweza kukutana na challenge mbalimbali ambazo zitakufanya uweze kuwa mshindi wa gari Harrier Anaconda mwaka 2016, iPhone 17 Pro Max, bajaji pamoja na bodaboda. Hivi vyote tunavipata kupitia PremierBet. Tupo na Christina Mwagala, msemaji wa TRA United ambaye tunapiga naye story. Umetupa kuhusiana na malengo ya timu na mipango ilivyo. Kuna moja ya nukuu ni muda mrefu kidogo. Alikama leo kunukulia akasema na wapatana na wasemaji wote kasoro Tina. Ulimfanya nini Alikama? Hiyo mbona siye kuisikiaga? Je, kusikia? Siye kusikia. Ndio kwanza nakusikia wewe. Hiyo ipo. Na ndio maana nikasema nyinyi mmewahi kuwafanya nini Yanga? Inaonekana kwenye usemaji kama kuna muda huo unachachafia sana. Mimi nafikiri mpira unajua kwenye mpira hautaki kuwa serious sana.
Yaani kwenye mpira. Kwa nini unatakiwa kuwa serious? Yaani unatakiwa kuwa serious kwenye kupata matokeo. Lakini kwenye kuzungumza kwenye vitu vingine. Ndio maana kuna kipindi wako anakuambia Tina tumechoka wigi lako. Kwa hiyo yani vile ni ukabadilisha na ukasema jamani imekuja na wigi jipya. Bado mnanisema. Kwa hiyo unajua kwenye mpira bwana hautakiwi kuwa serious sana. Yaani kuna maeneo na kuna vitu unapaswa kuwa serious, lakini kwa asilimia kubwa unatakiwa kuwa serious. Kwa maana hebu imagine hivi yuko nitaanza kuwa serious na comment za mitandaoni. Ndio huko watu wanaishi. Nitakuwa na matatizo, si ndio? Kwa sababu hata wao wenyewe wanao comment vitu. Wana comment vitu wanajua kabisa kwamba wewe una enjoy. Hawajui kwamba wewe unakasirika. Kwa hivyo na muda wewe mnasoma comment. Yes, nasoma kabisa comment. Umeelewa? Unakuta mtu kukutukana, kakwambia hiki, mwangalie sura yake mbaya, sura kama Kip Dennis. Mara sio anakuambia ona wigi lake lile la shilingi 2000, mara sio nini. Sasa hivi ameacha kusuka, amekaacha kuvaa mawigi, sasa hivi anasuka, sasa hivi anang'aa, sio nini. Yaani story ni nyingi. Kwa hiyo kwenye mpira bwana hautakiwi kuwa serious. Ukiwa serious kwenye mpira unaweza ukafa. Moment gani ambayo ilikuwa ngumu, iliwahi kuwa ngumu sana kwenye usemaji wako, labda hata ulijiuliza mara mbili niendelee au nisiendelee? Kusema kweli niliwahi kukutana na changamoto nyingi, lakini changamoto kubwa ile ya kucheza playoff ya kujirudia. Unajua nilikuwa KMC. Timu ikacheza playoff. Nikaenda pia Tabora United pia ikacheza playoff. Unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza hata akakuhisi kwamba labda wewe ndio unasababisha timu icheze nini? Playoff. Kuna rafiki yangu mmoja siku hizi anasema anaambia tangia amefika pale timu yake hajaje kuchukua ubingwa. Kwa hiyo umeelewa? Ambia ushaelewa. Ndio maana naambia kwenye mpira hautaki kuwa nini? Kuwa serious. Just imagine mtu anakuambia kwamba huyu ana gundu ndio maana timu yake ichukue ubingwa. Ushaelewa sijui? Huyu ana gundu nani KMC timu imecheza playoff na Tabora tena timu imecheza playoff. Si unaelewa? Ndio ulikuwa tatizo unaona. Ushaelewa. Kwa hiyo watu lakini sasa msimu uliofuatia timu inaanza nafasi ya 5 na mimi bado nipo. Hasa unaanza kuuliza maswali. Sasa vipi? Sasa hapa na gundu mama tumeweza nafasi ya 5 au imekueje? Unaelewa? Kwa hiyo kitu ambacho mimi na experience, vitu vingi ambavyo vinanitokea kwenye mpira sijawahi kuviweka kwenye moyo wangu kwamba viniumize sana. Matokeo nitacheza pale, nitapoteza, nitaumia kwa muda ule ule. Nikitoka pale nafikiria tena mechi nyingine nifanyeje ili nisiweze kuumia kama nilivyoumia kwenye hii mechi. Inawezekana kimazingira na hata ambavyo nilikuwa nafikiria umenipa kitu ambacho sikuwahi kufikiria kama zile kucheza playoff na timu mbili tofauti. Watu wengi inawezekana wakawa wanatamani sana kujua ni kwa kiwango gani uliweza kuhandle ile pressure kutoka kwa watu wa Yanga. Inawezekana ilikuwa ni nchi nzima kwenye ile sakataleni. Maana ilikuwa ni hatari. Sakatalipi hilo. Lile lililotokea la Tabora na Yanga, wewe ukiwa kama msemaji na bahati mbaya ulikuwa una hofu. Nilikuwa upo fronti, uko mbele, unashambulia. Ile moment ilikuwa nzito kiasi gani? Ndio maana nimekuambia Ibra kwamba mimi kwanza na enjoy ninachokifanya. Yaani mimi na enjoy na maana mimi naweza nikawa niko tofauti na wasemaji wengine. Inawezekana ikawa tofauti ya jinsia lakini pia hata namna tunavyofikiria. Lakini pia hata namna ambapo tunakwenda kwenye public kuzungumza. Inawezekana mimi nikawa niko tofauti kuliko watu wengine. Sawa Na huenda mtu anaweza kuuliza maswali, yani kwa nini Tina anakuwa hivi? Sawa Kuna mwingine kutamka neno tunachukua ubingwa kwake anaona kama ni neno gumu. Ni neno gumu. Wakati kwenye mpira hicho kitu kinafanya nini? Kinawezekana na kipo. Sawa Haijalishi utachukua muda gani, lakini hicho kitu kipo na unaweza kuja kukifanya, si ndio? Kwa hiyo mimi kwangu mimi nina enjoy kwanza kazi ninayofanya na nina enjoy pressure. Unajua kufanya kazi timu ambayo haina pressure. Unajua unaweza kujiona kama ufanyi kazi. Ile pressure ilikuwa sio ya kawaida kwa sababu unajua kutoka kusema Yanga walikuwa wanataka kuwanunua, kuwahonga wachezaji wetu. Unajua nizungumza Yanga. Wako nasema tena Yanga na wenyewe wakaja. Au backup ya mkuu wa mkoa pia ilikuwa inawapa confidence. Yaani Paul Chacha ni mkuu wa mkoa ambaye anapenda sana mpira. Sana. Yaani mpira upo kwenye damu. Umeelewa sijui. Na ndio maana alikuwa ana nafasi ya kuweza kuhamasisha wachezaji kwa kiwango chake anachokiweza, kwa maana ya kuwapa motisha, kuwapa fedha, mkifunga timu fulani nitawapa kiasi fulani, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda sana ushindani na anapenda sana mpira. Na kwenye mpira kama ambavyo narudia tena Ibra,
Kwenye mpira utakiwa kuwa serious sana. Yaani kuna vitu vingine. Unajua kuna vitu mtu ukisema tusiwe serious sana, kwa hiyo kuna muda hata nyinyi tusiwachukulie serious sana. Unatuchukulia serious. Lakini mimi nazungumza mathalan, si ndio? Mimi mtu ananitukana kwenye mtandao. Si ndio maana yake? Yes. Mtu akitoka kwenye mtandao natakiwa nitoke nianze kumblock. Inategemea na kiwango. Ngoja kwanza, yani inabidi nikamblock sasa. Kuna muda nikafute message. Kuna muda unapigwa shambulizi. Nikamjibu. Ndio kwanza kujibizana. Kuna mtu anaweza akakwambia kitu, hakwambia akiwa na maanisha. Ila anakwambia kwa sababu yani si anajua si mpira. Na ukumbuke mpira ndio mchezo ambao unapendwa na watu wengi. Katika hao watu wengi sasa tunazungumzia watu tofauti. Kuna mwingine anaona nikimtukana Christina ndo kama amenipongeza. Kuna mtu mwingine hivyo, unaelewa? Sasa unapokwenda ukawa serious kwa vitu vya namna hiyo, kazi itakushinda. Kwa hiyo wewe unaishi nao fresh. Kwa hiyo unatakiwa uishi nao vizuri. Sawa? Na ndio maana mimi hata mtu alivyosema kwamba watu wote naongea nao usiongee na fulani. Mimi sikuona shida. Kumbe uliiona hiyo. Kumbe uliiona. Mimi sikuona shida. Yaani mimi sikuona shida. Nikasema kumbe sala kuongea tu. Tena nilimwambia bwana niliwahi kusema, anambia mimi sijawahi kusikia. Yaani alikamwe anasema kwamba nisikize nikwambie. Na kweli. Yaani mimi afu unawapiga sana Yanga. Mimi sikuona nini? Mimi sikuona shida. Unawapiga sana Yanga. Naona ni kitu cha kawaida. Ushaelewa? Mfano, afu hili swali zuri sana. Afu kwanza siwapigi. Umefanya kazi KMC. Umefanya kazi Korefa? Korefa, chama cha soka mkoa wa Pwani. Umefanya kazi Tabora. Sasa hizi TRA. Inawezekana kwako hiyo hii ni kazi. Si ndio? Kwamba ni kazi. Hivi ikitokea Simba ni kazi ndio. Ikitokea Simba na Yanga. Kuna ajira bana. Kipaumbele unaweza kutoa wapi? Yaani kwa nini sio kipaumbele kwenye taasisi inayofanyia kazi? Si biashara, si kazi. Umepita mimi nakwambia hivi. Ndio na mimi nakwambia hivi. Mimi na mimi umepita Tabora sasa hizi TRA. Na mimi sasa Ibra ndo nakwambia. Yaani kwa nini nisitoe kipaumbele kwenye taasisi yangu ambayo unaifanyia kazi? Kuna deals zinakujaga mezani. Mimi siwezi kufikiria kufanya kazi kwenye hizo timu. Simba wala Yanga? Siwezi kufikiria. Kabisa. Sijawahi kufikiria. Kabisa. Yaani na kabisa nafikiria kwamba natamani nifanye kazi timu fulani. Nifanye kazi sijui Simba, sijui nifanye kazi Yanga. Sijawahi kuwaza. Kwa sababu huwa ninaheshimu. Unatetea ugali uliopo zaidi. Hapana, sijawahi kuwaza hicho kitu. Mimi ninaheshimu sehemu ambayo nipo. Lakini kuna ndoto. Kwa mfano, mathalan tunazungumzia niko TRA sasa hivi. Yes. Ninaheshimu kwa namna ambavyo mamlaka ya mapato Tanzania kuweza kuniamini, kuweza kunipa nafasi ya mimi kuwa msemaji wa timu. Kwa sababu unajua unaizungumzia timu yenye value kubwa. Ushanielewa? Taasisi kubwa. Timu yenye yani Watanzania wote macho na masikio yao sasa hivi wanaisikilizia nini? TRA. Wanaitazama TRA, wanaisikiliza TRA, wanaisoma TRA. Yes. Umeshanielewa? Kwa hiyo kwangu mimi leo hii naanzaje sasa kwanza kufikiria nikafanya Simba, nikafanya kazi Yanga? Kwa nini nifikirie? Lakini kwenye yani sikufikiria. Sijawahi kuwa na hiyo ndoto, Ibra, sijawahi. Kwenye mzunguko? Sijawahi. Yani mimi sijawahi. Unaelewa? Sijawahi. Kabisa. Kabisa. To be honest, sijawahi. Sasa ili swali inaweza kawa linamchonganishi. Wewe uliza. Tukachochea na moto. Uliza. Upo wewe ni afisa habari pekee wa kike. Hakuna mwingine. Mnaishi na maafisa habari wengine wote. Na hivi mna group kwanza? Group la maafisa habari lipo. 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 Kuna muda anaga mnaitwa TFF mnaenda kupigwa spana. Kwenye ule mzunguko, labda tukisema bwana, Tina wewe jitoe. Aftaje maafisa habari watatu ambao unasema hao wanapiga kazi. Mimi namba moja. Yaani wewe ukijiweka, kuna ile kwamba utakiwa kujipigia kura. Alafu nasema bwana mimi nipo. Lakini kuna hawa wanapiga kazi. Mimi mwenyewe napiga kazi. Tena mimi afisa habari niko peke yangu. Yaani niko peke yangu. Yaani mimi niko peke yangu. Tupe wengine wawili unaosema kwamba hawa wananifuatia au kupiga mzigo. Au yaani ukiniambia kwamba namba moja mimi hapa. Namba 2 Ahmed Ali. Namba 3 namweka Zaka za kazi. Au ndo ni kiboko kabisa. Wenye mpira.
Bwana hiyo ni tatu bora wasemaji wana group lao. Kwa hiyo sisi tuangalie tu, usije kusema Tina Miayusho. Yeye anaishi nao, wanafanya kazi, wanazurula mikoani, wanakutana na vitu kama hivyo. Tina, kwenye kupita pita kwako uwanja upi mgumu zaidi ambao ukiwa na KMC, ukiwa na Tabora umepita na ukasema kuna uwanja fulani? Ulikuwa Nyankumbu wa kule Geita. Wa Geita. Kugumu kule. Ule uwanja nakumbukaga wakati ule ilikuwa KMC, yes. Ilitupaga shida sana. Yaani kulikuwa kugumu kwa maana? Yaani kulikuwa kugumu, yaani ulikuwa ni uwanja mgumu. Kwa maana pale Nyankumbu mtu alikuwa akienda lazima akutane nacho. Akutane nacho nini? Yaani lazima apoteze ama atoke sana. Mazingira tu magumu. Yes, yaani mazingira yake hayakuwa mazuri. Unajua kwenye football ukisema mazingira mambo mengi. Kama kulikuwa pazito tu. Yaani unajua mtu ambaye anafanya uwanja uwe mwepesi au mgumu ni mwenye timu ambaye anatumia ule uwanja. Mwenyeji. Yes, mwenyeji wa ule uwanja, eneo husika. Sawa mfano unakumbuka wakati Simba walikuwa wanacheza wanatumia uwanja wa Taifa pale. Kulikuwa kuna timu zikienda pale hazipati matokeo. Mpaka wanakuambia kwa Mkapa wakaipa wakatoka kabisa na slogan. Kwa Mkapa hatoki mtu. Si ndio? Wakati Simba walikuwa wanatumia ule uwanja. Yes. Kwa hiyo huwa inatokea namna hiyo. Kwa sababu imekuja timu ya kwanza imepata matokeo, timu ya pili imefungwa, timu ya tatu imefungwa, unaelewa sijui. Kwa hiyo kwa mazingira hayo lazima una appreciate. Kwa mfano kama sisi ukiwauliza Mashujaa uwanja gani mgumu atakwambia Ali Hassan Mwinyi. Kwa sababu hawajawahi kuwa na historia ya kupata ushindi kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Na hata hivyo wanakuja tunacheza nao tarehe 22. Wao wenyewe wanajua wana pressure na mechi ya kwetu. Okay. Yes. Kwa kumaliza tunajua ratiba ya kimataifa imemalizika. Tunarudi kwenye michezo ya ligi kuu. Wana Tabora timu yao wanaipokea lini, inaenda lini kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 22? Wiki hii mpaka kufikia Jumamosi mpaka Jumapili timu tayari itakuwa imeshawasili Tabora. Na tunaondoka kwa sababu tumekuja hapa wakati timu iko kwenye mapumziko. Ligi imesimama kupisha kalenda ya FIFA. Kwa hiyo kwa huu muda ambao tupo unatupa sisi nafasi sasa ya kuweza kujiandaa. Kwa hiyo tumeshajiandaa kwa asilimia kubwa. Tubakiza siku leo ni Jumatano. Alhamisi mpaka Ijumaa, Jumamosi timu itaondoka hapa kuelekea Tabora kwenda kujipanga tena sasa na mechi sasa ya tarehe 22. Na ukumbuke mwezi huu wa 12 tuna mechi mbili. Tuna mechi dhidi ya Mashujaa tarehe 22 na tuna mechi dhidi ya Simba Sports Club tarehe 30 ya mwezi wa 10. Na ni mechi zote ambazo ni ngumu, lakini zote tunahitaji tupate nini? Tupate matokeo. Na tunapataje matokeo? Ni maandalizi ambayo sisi tumeyafanya. Kwa hiyo hizi wiki mbili zote tumezitumia vizuri na tukacheza mechi za kirafiki ambazo zikatupa nafasi ya kuona kabisa kwamba yes, sasa hapa tunaweza tukafanya nini tukienda mbele. Ile rhythm ya mwanzo tulikuwa nayo imebadilika. Ina maana sasa hivi tumekuwa na ule uwezo bora zaidi. Kwa maana ukumbuke wachezaji karibu wote 90% wachezaji wote ni wapya. 10% tu wachezaji ndio walikuwa wale wa zamani. Yes. Kwa sasa kwa nafasi hiyo ndio maana tukaona hii pre-season, yani tumeita kama pre-season part 2 ya mapumziko. Yes. Kwa hiyo ndio maana tukaja Dar es Salaam tukiamini kwamba tutapata timu nyingi, tutacheza mechi za kirafiki na tumecheza mechi za kirafiki, mechi nzuri ambazo zimempa kocha wetu msaidizi Kasim Otieno kuona sasa nina nafasi gani ya kwenda kufanya katika mechi mbili ambazo ziko mbele yetu. Yes, mechi zinazofuata za TRA ni dhidi ya Mashujaa pamoja na Simba. Na katika mechi zao hapa mjini bwana kwenye kushtuana walicheza na Yanga, mechi ilikuwa 0-0. Kwa hiyo TRA wana jambo lao pia ambalo wanalo. Christina Magaya, shukrani sana. Tumeshia mambo mengi, tunaamini msimu unavyoenda tutakutana tena kwa ajili ya story za hapa na pale. Naamini kuna vitu ambavyo pia wadau watakuwa wameokota kwa maana ya experience, matukio hapa na pale na mtindo mzima wa maisha, lakini kubwa zaidi tumejua malengo na mipango ya TRA United ambalo ni jina jipya kwa upande wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Bana nikwambie tu pia kupitia Premier Bet unaweza kushinda gari, unaweza kushinda sio gari tu, ni Harrier Anaconda
Honda ya mwaka 2016, lakini pia iPhone 17 Pro Max na yenyewe pia unaweza ukashinda huko, bila kusahau bajaji pamoja na bodaboda. Kikubwa ni wewe kufanya beti zako nyingi, na ukishaingia kwenye website ya www.premierbet.co.tz, ukienda kwenye reward hubs, kuna challenge pale. Ukiwa unazicheza kadri ambavyo unakuwa unazikamilisha, ndivyo ambavyo unakuwa unajitengenezea nafasi ya kuweza kuibuka mshindi miongoni mwa zawadi hizo ambazo zipo kupitia Premierbet. Mimi ni Ibrahim Kasuga. YouTube channel yetu hii inaitwa Ndani ya 18. Unaweza kusubscribe ili kumbukumbu zote ziweze kubaki pamoja na kubonyeza kengele, lakini kwa upande wa Instagram ni Ndani ya 18 TZ. Jambo linakuwa jambo. Bye bye.